Lengo kuu ni kushinda dabo za kombe la Azam Federation na ligi kuu. Lazima tuanze kwa kasi sana hapa. Tunajua kutokuwa na upinzani mkubwa. Wapinzani wako 15. Wote hawa wanataka taji. Tutaachana huko mbele, kuna watakaopigania taji, kuna watakaopigania nafasi za tano za juu, kuna watakaopigania kutoshuka daraja. Lakini lazima tuwaheshimu kila mpinzani tunakwenda kukutana naye. Hakuna kudharau mechi. Tunakwenda kucheza Kagera Sugar. Kagera Sugar ni timu nzuri, wana kikosi imara, umeona usajili wao, lakini wana mwalimu very smart. Baraza, very smart. Anajua mbinu za mpira, ni mtu wa football hasa. Kwa hiyo tunakwenda kuanza mechi ngumu. Tumefurahi mapokezi waliopata wachezaji wetu pale Bukoba. Yale mapokezi sasa ni ishara ya wanayanga nini wanachokitaka. Wachukulie yale mapokezi kama njia sasa ya kwenda kupigania klabu hii. Jezi ya klabu hii ina thamani kubwa. Hii klabu mnaiona tu kwa sababu mnaingia humu, mnafanya press, tunaongea. Mzee, humu nchi hii harakati za kuikomboa Tanganyika zilichochewa katika majengo kama haya na wazee wetu na babu zetu, wanachama wa klabu hii. Hii ni klabu ya nchi. Tuelewane kitu kimoja. Ukubwa wa klabu hii hautoi nafasi ya kulalamika lalamika. TFF na bodi ya ligi wanazijua changamoto zizo za msimu uliopita. Wajibu wao kuzifanyia kazi changamoto zile ambazo zilijitokeza msimu uliopita. Lakini sisi wanayanga tusiwekeze kwenye kulalamika. Hii timu sio kwamba tunaenda kushinda na ubingwa basi kwamba lazima tushinde kila mechi au tusipoteze au tusidraw. Hakuna mpira wa hivyo duniani. Na sio tukidraw basi complaints ende kwa kocha, kwa wachezaji, kwa viongozi, hapana. Au kwa referees, hapana. Tuwekeze kwenye matokeo. Tukionyesha how big we are, wapinzani watatuogopa. Lakini tukianza kulalamika tuonekana watu dhaifu, watu wadogo wadogo, tuonekana klabu ya mtaani. Hii klabu kubwa. Kuna kulalamika, tunakwenda tunapambana. Refa tunapiga goli moja na kataa, weka chuma cha pili. Tuone kama atakataa. Na referees hawezi kukataa goli halali la Yanga. Wanapataje nguvu hiyo? Kwa tusiwekeze kwenye complain. Tuwekeze kwenye umoja, tushirikiane, tushikamane, tupambanie klabu yetu. Na kuhakikishia kwa ubora wa kikosi chetu na namna ninavyowaona viongozi wa Yanga safari hii walivyolipania ilitaji. Na kuhakikisheni naweza tukachukua ubingwa, bado ligi bado mbichi kabisa, kama tutashirikiana.